Ni msibani kwa Dickson Kayombo, mchezaji wa timu ya Igeleke FC ya mtaa wa Kambarage, halmashauri ya mji wa Njombe, ambaye amefariki dunia baada ya kupata ajali ya baiskeli katika eneo la Sido wakati akifuata dawa ya kutuliza maumivu kabla ya kuanza kucheza mpira. Kabla hata ya game kuanza, tukiwa kwenye maandalizi, kijana wetu ambaye anaitwa Dickson Kayombo alipata maumivu kidogo ya kichwa, kwa hiyo akaomba ruhusa kidogo ya kukimbia kwenda dukani kuchukua dawa. Ayo TV tumefika msibani katika mtaa wa Kambarage na kuzungumza na baadhi ya waombolezaji akiwemo Omari Abdul ambaye ni mwalimu wa timu aliyokuwa akicheza Dickson. Anaeleza namna ajali hiyo ilivyotokea. Siku ya jana tulikuwa kwenye maandalizi kwa ajili ya game. Tulikuwa na game ya mashindano ya Frema Cup kwa ajili ya kwenye kundi. Tukiwa uwanjani kabla hata ya game kuanza, tukiwa kwenye maandalizi, kijana wetu ambaye anaitwa Dickson Kayombo alipata maumivu kidogo ya kichwa, kwa hiyo akaomba ruhusa kidogo ya kukimbia kwenda dukani kuchukua dawa. Akachukua baiskeli akaondoka kwenda dukani kununua dawa, lakini baada ya muda mfupi, baada ya kuona arudi, kuna kiongozi mmoja akampigia simu, tukaona kijana hajarudi. Sasa kulingana na taarifa tuliyokuwa tumepewa mara ya kwanza na aina ya chombo alichokuwa ameondoka nacho, tukajua hatujapata, atakuwa amepata injuries za kawaida labda. Kwa hiyo tukatuma watu kwenda eneo la tukio kwenda kumwangalia. Lakini watu wa kwanza walioenda walishindwa ile taarifa, yani walishindwa jinsi ya kuileta. Kwa hiyo walitulia kwanza, ikabidi tutume tena watu wengine. Wale watu wa pili tuliowatuma ndo walikuja kutupata taarifa kwamba bwana jamaa amepata ajali, lakini isivyo bahati mwenzetu amefanyaje, ametutoka. Huwezi kupingana na kile ambacho kimepangwa. Kama Mwenyezi Mungu akipanga, wewe mwanadamu ni nani ambaye unaweza kukipangua? Ni sehemu ya kawaida ambayo alikuwa anashuka ili atokee kwenye barabara nyingine ya pili ya vumbi. Kwa hiyo ndo pale alipopatia ajali na hapo ndo mauti ulipofanyaje, ulipomkuta. Kwa hiyo ni hivyo, yani tunakosa maneno mengi ya kueleza kama timu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na msaada kwenye timu. Ni kijana ambaye tumecheza naye game moja tayari ya mashindano, tumetoka sare. Alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu, na hata jana alikuwa ni kama sio ugonjwa na hii kilichotupata, alikuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kilitakiwa kianze kwenye mchezo wa jana, kwa sababu jana tulikuwa tunataka tutetee nafasi, tushinde ili tuongoze kundi, tusubiri matokeo ya wenzetu wataofuata. Lakini sivyo bahati ndio hivyo, hatukucheza game kwa sababu hatakuwa, baada ya taarifa ile hatakuwa tena na morali ile wala ile utayari wa kucheza game. Na washukuru wenye mashindano Frema Cup, wakurugenzi wa Frema, wadau kwa kusikiliza na kutuelewa, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha ghafla. Watu tayari pre-match imefanyika, maandalizi yote ya mchezo yamefanyika. Kwa hiyo yani ilikuwa ni ghafla, lakini bado kwenye huo ghafla, lakini bado waliweza kutusikiliza na kutupa go ahead kwamba watatusaidia, watatupangia siku nyingine ya mchezo. Na sisi tukawa kwa sababu tumeambiwa tutapangiwa siku ya mchezo nyingine, tutacheza siku nyingine. Lakini kwa jana isivyo bahati hatujacheza game, lakini pia acha kucheza game ni sehemu ya part ya maisha yetu, lakini tumempoteza mtu ambaye ni rafiki yetu, ni mwana, ni mtu fulani wa design yake, sio mtu wa mambo mengi. Yani unaweza kuwa una wachezaji 30 kikosini, lakini unasema yes, huyu ni mtu anaweza kutuongoza, ni mtu kwa sababu ya namna gani yeye jinsi alivyo. Yeye ndo mkubwa na wadogo zake wa kike kama sikosei wawili, na ameacha yuko anaishi na mama, na ndo walikuwa wale, kwa sababu baba akiwa hayupo, mtoto wa kiume ndo anabaki kama baba, ndo walikuwa baba kwenye familia. Yani pengo la Diki sio kwenye familia, ni kwenye jamii. Ni mazingira tu ya kawaida, ni barabara za kawaida, ni hizi la flood hivyo. Tulipofika pale mwenzetu ndo ameanguka, amefariki basi. Sasa majeraha walivyomfunua pale kati tumefika pale, maana alikuwa amefunikwa, ni sehemu la paji la uso huku alikuwa amevimba na damu zilikuwa zimemwagika nyingi sana. Kwenye timu yetu waga nacheza winga ya kulia au kushoto, ila mara nyingi ni kushoto namba 11. Hiyo ndo namba yake pendwa zaidi. Yaani kiujumla mwenzetu kwenye masuala ya soka alikuwa vizuri sana na tulikuwa tunaishi naye vizuri sana, na alikuwa ni first 11 ya kikosi chetu. Hata jana tulikuwa tunamtegemea labda pengine atatupa matokeo, lakini
hivyo Mungu amempenda zaidi, hatuna namna. Lakini Mungu ana makusudi yake. Lakini kama amemtoa Mungu, basi sisi tuendelee kumwombea. Lakini kama kuna shetani amemtoa, ashinde kwa jina la Yesu. Umeona ndugu zangu? Lakini serikali haijawahi tambua kama kuna uchawi, ila inasema kuna sayansi. Kuna nini? Na unasema tusiseme ni uchawi, yote yana Mungu. Yote yana nini? Unaweza kujikwaa ukadondoka ukazimia ukafa. Unaweza kudondoka kwenye gari ukapona. Tumeona magabu. Lakini unaweza kaumwa zaidi ya miaka 5 ukafanyeje? Ukapona. Kwa yote yana Mungu. Ndio maana tunasema kama ni Mwenyezi Mungu amemchukua, tumuombee sana. Tumuombee. Lakini kama kuna shetani amemchukua, ashindwe kwa jina. Naye shetani hatapaa. Hatafanyeje? Lakini huwa wanateseka sana, wanajutia yote. Tumeona makabu. Niseme tuchukue tahadhari sana kwa vyombo vya moto. Sasa bahati mbaya tulikuwa tunatangaza tu vyombo vya moto, hata basikeli kumbe nacho ni chombo. Basikeli nacho ni nini? Kwa hiyo tuwe na tahadhari. Tumeona ndugu zangu. Tena bora ya gari inaweza kafeli brake kaona kwa kuchochola kupo. Tofauti na pikipiki na basikeli. Box ni wewe. Box ni nani? Yaani ukidondoka na pikipiki, magoti na mikono ndio vinatangulia. Uongo kwa jamani? Basikeli inakurusha mbali, unaenda kutua mwenyewe. Sasa tuombe vyombo hivi tunavyovitumia tuwe makini sana. Kwa sababu kuna ndugu wanaowasubiri toka Dar es Salaam wafike hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Wakifika hapa ndio waongozane nao. Lakini kama serikali hatuwezi kusema wananchi wote wakabaki hapa. Najua mjini ni ujasiriamali. Sawa ndugu zangu? Wapo watakao baki, wapo kwa mapenzi yao mema, mmekuja kumsindikiza mkitambua labda ataondoka sasa mwenzetu. Lakini bahati mbaya tunasubiri ndugu kutoka Dar es Salaam. Wakifika hapa inaweza kuwa saa 12 mpaka saa 1. Wakifika hapa ndio wafanyeje? Waondoke. Sawa ndugu zangu? Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka hapa mkoa wa Njombe na mimi ni Amiri Kiragarila.